Karibu Suta Poultry Farm. Katika dokumentari yetu ya utotoleshaji mayai ya bata, tulifanya majaribio ya kutotolesha mayai ya kuku. Tuliweka mayai matatu ya kuku. Leo ni siku ya 19 tokea siku ya kuatamisha mayai kwa kutumia hii incubator yetu tuliyotengeneza. Mayai ya kuku yameanza kutengeneza vifaranga kama unaweza kuona. Huyu ni kifaranga tayari, ana muda wote ataweza kutoka. Haya ni mafanikio. Tunafurahia kwa huduma yetu. Tunategemea tutazalisha zaidi, kwa maana mashine hii italaisisha uzalishaji wa bata pamoja na kuku katika kampuni yetu. Haya ni matokeo mazuri sana, tunajivunia. Tumefanikiwa. Baada ya masaa kadhaa tutakuonesha kifaranga wa kwanza akiwa tayari ameshatotolewa kwa kutumia mashine hii. Karibu Suta Poultry Farm. Tunategemea baada ya siku tano zijazo mayai ya bata nayo hiyo yatakuwa yameshaanza kuanguliwa. Tutakuonesha mafanikio hayo pia. Asante.